Tutaanza kusoma kuhusu ubapa kiunganishi. Ubapa kiunganishi. Uwe inakaaje? Inakaa hivi. Wanakaa hivi. Lafu hapa X, hapa Y. Haya. Hapa sasa tunaambiwa chora ubapa kiunganishi, weka upeo au nukta na andika robo duara. Kazi ni tuseme ya kwanza kuna hasi mbili, hasi moja. Acha nichore ubapa kiunganishi hapa, kienda hivi na hivi. Hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne, hasi tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne, hasi tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Aya. Hapa kuna Y, hapa kuna X. Aya, ini ya kwanza, ya pili, kwa ya pili kuna hasi tatu, tano. Hizi zinajulikana kama jozi ya namba au kiunganishi. Unaziita hizi jozi ya namba, unaziita kiunganishi. Jozi ya namba, pair of numbers in English. Hasi nne, sfuri, tano, sfuri, sfuri. Pia kuna sita. Nne, tatu. Hasi mbili kwa api? Hapa, tukiongea kuhusu upeo au nukta ya ubapa kiunganishi, huwa tunafanya, tunamaanisha nini? Hii ya kwanza, huwa tunaenda na hii laini, hapa. Hii laini ya X, cha tutumie manjano. Hii laini hapa na tunashughulika nayo. Tukiongea kuhusu hizi za kwanza, hii. Tukiongea kuhusu hii laini ingine Y, tunaangalia hii. Tunatumia hii kuchora Y hapa. Kwa hivyo tuseme sasa tumeambiwa hasi mbili, hasi moja. Tutaenda tuangalie hasi mbili iko hapa, alafu hasi moja kwa Y iko wapi? Iko hapa. Tutachora upeo au nukta. Sijui jina rasmi kwa Kiswahili, lakini nadhani ni moja hizi. Hapa kuna hasi tatu, tano. Tatu unaanza na X, hasi tatu unaenda kwa tano hapa. Tano juu ya mbili. Tano juu ya mbili iko na usawa na mbili nukta tano. Kwa hivyo ni mbili nukta tano kwa X, itakuwa ni mahali hapa. Hasi mbili, hasi mbili kwa hapa. Kwa hivyo unachora hapo. Na kila wakati ukichora unaweza peana alama. Hapa hiyo ni moja, hapa ni hasi tatu, tano. Hii ni mbili, hii ni tatu. Tuendelee. Nne ni hasi nne, sufuri. Ikiwa ni hasi nne, sufuri, namaanisha iko sufuri kwa EY. Sufuri iko hapa, hasi nne hapa. Kwa hivyo nne iko hapo. Tano, sufuri, sufuri iko hapa. Tano. Sita. Nne, tatu. Nne iko wapi? Hapa. Tatu iko hapa. Sita.
Tukianza kuchora hizi, tunaulizwa andika robo duara, andika robo duara. Umuhimu wa hii itajulikana baadaye. Lakini kwa sasa tu kile ile kitu muhimu, kila kitu muhimu ni kile kitu muhimu au ni ile kitu muhimu? Ni ile kitu muhimu ni kuandika robo duara, kujua robo duara. Robo duara, kwa hivyo hii ni robo duara ya kwanza. Hii ni robo duara ya pili. Hii ni robo duara ya tatu. Hii ni robo duara ya nne. Hapa yote upande yote. Kwa hivyo sita iko kwa robo duara ya kwanza. Haya, mbili iko kwa robo duara ya pili. Nne iko kwa laini. Hii moja iko kwa robo duara ya tatu. Tatu iko kwa robo duara ya nne. Haya. Haya, sasa hapa tunaambiwa andika jozi ya namba. Au andika kiunganishi. Tunachorewa, kuna ubapa kiunganishi. Tunapewa ubapa kiunganishi, tunapewa upeo au nukta, na tunaambiwa andika hizo. Pata nambari za hizo, upeo au nukta. Aya, hapa ni hasi moja, hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne. Hasi moja, hasi mbili, hasi tatu, hasi nne. Aya, hapa kuna ba. Iko wapi? Ni hapa. Ba, ba iko hapa. Hapa, hapa. Da iko hapa. I iko hapa chini yake, ni yake hapa, hapa chini yake hapa. Ah, na a iko wapi? Hasi mbili, acha tuweke hasi tatu. Ah. Aya, kwa hivyo andika juzi ya namba, unaandika a ba. Aya. Hapa juzi ya namba ni unaanza na laini ya x. Unaanza na upande wa x. Upande kwa upande wa x kuna ni hasi tatu. Upande wa y ni nne. Tumemaliza. Juzi ya namba. Rahisi sana. Aya, ba kwa upande wa x. Ini moja, mbili, tatu, nne. Kwa hivyo nne. Alafu moja. Kwa upande wa y. I ni nini? Kwa upande wa x ni hasi mbili. Unajua kuna wanafunzi wengine huwa wanaanza wanaangalia tu hivi, wanachagua hii kwanza. Huwa waandiki ya hii laini kwanza, unaandika ya hii laini kwanza. Kwa hivyo hapa kuna hasi mbili. Alafu hasi tatu. Hapa kuna nne. Hasi moja. Na hivyo, tumeandika jozi ya namba. Aya, tutuandele. Hapa tunaambiwa pata solution. Pata solution. Moja. Sita x twa y ni tisa. Aya, tunaambiwa. Kuna tunapatiwa chaguo. Chaguo. Hii, na tunapatiwa hii ya pili, moja, mbili. Kwa hivyo chaguo hapa itakuwa ni nini? Kumbuka, hii ni x. Ini y. Upande huu ni x. X. Y. Y. Aya. Hapa wacha tuweke nambari vile iko kwa hii. Itakuwa. Na lazima iwe na usawa na hii. Aya, wacha ni wape mfano. Sita. Tuseme x sasa ni hii. Tatu juu ya mbili. Tuwa y ni sufuri. Itatupa tisa. Sindo. Kwa hivyo sita juu ya mbili ni tatu. Tatu zidisha tatu. Tisa. Tuwa sufuri ni tisa. Kwa hivyo, ijibu ni sawa. Ni moja ya majibu. Aya. Sita, moja, toa, y, mbili, kwa hapa ni tisa. Sita, toa, mbili, ikona usawa na tisa? Hapana, ini, nne. Nne haina usawa na tisa. Kwa hivyo, ijibu imekosea. Aya, wacha tufanya ingine. Y iko na usawa na moja juu ya mbili au nusu x. Moja juu ya mbili x.
Alafu tunapewa mbili, mbili. Alafu tunapewa nne, tatu. Eh, tunafaa fanya nini? Tunaandika, tunaandika vile iko. Tunaandika y hapa ni mbili. X hapa ni mbili. Ongeza moja. Tunaandika, tunachukua hii nambari, tunaweka hapa. Chukua hii, tunaweka hapa. Tunaandika yote, alafu tunajaribu kupata jibu. Aya, moja. Kwa hivyo mbili ni moja, ongeza moja. Hii ni sahihi. Aya, nne. Aya, hapa, y ni tatu, ni moja juu ya mbili, nne. Ongeza moja. Aya, itakuwa ni mbili, ongeza moja ni tatu. Kwa hivyo kuna majibu mbili kwa hii. Hizi mbili zote, hizi chaguo mbili zote zinaweza fanya kwa hii mlinganyo. Au hii namba, hii inajulikana kama namba tegemezi. Na ni muhimu sana kukumbuka hivyo. Unapatiwa majibu, wakati mwingine majibu mbili zinaweza kuwa ni sahihi. Kwa hivyo watu wajichunge, wajaribu majibu zote kabla ya kusema, hii ingine ifanyi, hii ingine ifanyi, hii moja imefanya, apana, wasi hivyo. Wa kwa hesabu, utashinda ukiambiwa. Jibu ni moja, ndiyo, jibu ni moja. Lakini, ukiendelea na hesabu na uendelea na hesabu, utapata majibu wa ni mingi. Hapa tunaambiwa, maliza jedwali. Kuna y ni 5 juu ya 2, x, toa 2. Hapa, wacha tuandike x, tuandike hasi mbili, tuandike sifuri, tuandike mbili. Why? Aya, x ni nini? Hii hapa. Kwa hivyo tano juu ya mbili. X tunaweka hii hasi mbili. Toa mbili. Itatupa nini? Moja. Aya, tano zidisha hasi moja itatupa nini? Itatupa hasi tano. Kwa hivyo hasi tano toa mbili ni hasi saba. Kwa hivyo, hapa taandika hasi saba. Aya, tano juu ya mbili. Unarudia tu hii tena, unaeka x, sufuri, toa mbili, itakuwa ni nini? Sufuri zidisha nambari yoyote. Itakuwa ni nini? Sufuri. Sufuri toa mbili ni hasi mbili. Aya, hapa tano juu ya mbili, mbili, toa mbili. Kwa hivyo, tano toa mbili ni tatu. Kwa hivyo tumemalizia jedwali. Na ni hivyo. Wacha tuendele. Kuna y iko na usawa na moja, hasi moja juu ya 3x ongeza 4. Kuna x. Kuna y. X ni hasi 3. 0, 3. Kwa hivyo, tutachukua tu i, tuweke hapa, tupate i. Aya, hasi moja juu ya 3. Hasi 3. Ongeza 4. Toa hii, hii itakuwa ni nini? Hasi moja zidisha hasi moja ni moja. Kwa hivyo ni moja ongeza 4 ni 5. Tumemalizana na hiyo. Hasi moja juu ya 3. X ni 0, tumepatiwa 0 hapo. Ongeza 4 ni 0 ongeza 4 ni 0 ongeza 4 ni 4. Hasi moja juu ya 3. Tumepatiwa nini? 3. Ongeza 4. Hasi moja zidisha moja ni nini? Ni hasi moja ongeza 4. Ni kama 4 toa moja ni 3. Na tumemaliza jedwali. Hapa tunambiwa pata vigeugeu. Pata vigeugeu za hizi swali. Tukiambiwa pata vigeugeu za hizi swali, tunafanya nini? Tunajaribu, tuseme hapa kwa hii ya kwanza, tumeambiwa x toa y ni hasi mbili. Kitu cha kwanza ni kubadilisha hii y iwe peke yake. Iwe ni x toa y ongeza y ni hasi mbili ongeza y. Tunatoa y upande huu, tunapeleka upande huu mwingine. Kwa hivyo itakuwa ni x ni hasi mbili, iko na usawa na hasi mbili, ongeza y. Au, sasa tutoi hasi mbili, tuandike x ongeza mbili ni hasi mbili, ongeza y.
Kwa hivyo ni y x ongeza 2 ni y. Tutafanya nini nini tena? Haya, kwa hivyo y ni x ongeza 2. Baada ya hapo unachora jedwali, unazochora jedwali uandike x y. Haya, hapa namba tegemezi ni x ongeza 2. Haya, x tunataka x kwa nini? Tuseme x ni hasi 2, hasi 1, 0, 1, 2. X inaweza kuwa moja hizi. Unaweza tafuta nambari yote, lakini sana sana jaribu kutafuta nambari ya chini ikiwa namba hasi au hivi. Usiende ukianzana na algebra usiende zaidi ya 5. Ha? Natumia 0 kama iko. Kama unaweza. Hapa x toa 2. Kwa hivyo ni hasi 2 tumeweka e hapa ongeza 2. Itakuwa ni nini? 0. Haya, hasi 1 ongeza 2 ni nini? Ni kama 2 toa 1 ni 1. Haya, 0 ongeza 2 ni nini? 2. Haya, hapa ni 1 ongeza 2 3. Alafu 2 ongeza 2 4. Huwa ni rahisi sana. Ha, kupata vigeugeo, tumambia tupate vigeugeo. Saa hizi maswali. Tutuandelea. Kuna kwa swali ya pili, kuna 3x ongeza 4y ni 10. Kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kuweka hii iwe peke yake. Kwa hivyo itakuwa ni 4y ni 10. Tutatumia tu ile njia tulikuwa nasema, ukipeleka hii upande huu, hii ni chanya. Tukipeleka upande huu itakuwa ni hasi. Kwa hivyo, toa 3x. Haya, hapa itakuwa ni nini? Basi, tutagawa na 4 kwa upande zote 2, ili nini? Au tuzidisha na 1 juu ya 4. Zidisha na 1 juu ya 4. Haya, zidisha hii yote na 1 juu ya 4. Haya, y basi ni nini? Y ni 1 juu ya 4, 3x, toa 10. Tunaweza weka kwa muundo rahisi, lakini kwa sasa, wacha tuweke tu kwa, tuendele. Y basi ni, hii 1 juu ya 4, tumia tabia ya ugawi, itakuwa ni 3 juu ya 4x, toa 10 juu ya 4 ni 5 juu ya 2. Sasa tuchore jedwali. Kuna x na kuna y. Haya, tuseme x, tuweke nambari rahisi. Nambari ambayo itatoa i ya chini. Ili maisha yetu iwe rahisi. Tunaweza fanya hesabu iwe ngumu au na tujichanganyishe, au tunaweza fanya iwe rahisi na tuwe na maisha mazuri. Hapa, badala ya kutumia hasi 4 au nambari kama hizo, nitatumia hasi 2. Ni kwa nini? Nataka hii ibadilike iwe 2 ili ifanane na hii. Alafu nitatumia 0, alafu nitatumia pia 2. 3 juu ya 4x toa 5 juu ya 2. 3 juu ya 4 tukiweka x iwe hasi 2 toa 5 juu ya 2 itakuwa nini? Gawa na 2 1 gawa na 2 1. Gawa na 2 ni 2. Hapa kutabaki na 2. Kwa hivyo hapa itakuwa ni hasi 3 juu ya 2 toa 5 juu ya 2. Itakuwa ni 8, hasi 8 juu ya 2. Itakuwa ni hasi 4. Hapa jibu ni hasi 4. Hasi 3 juu ya 2 toa 5 juu ya 2. Itakuwa ni hasi 8 juu ya 2. Itakuwa ni nini? Hasi 4. Tuweke 0. Tuweke 3 juu ya 4. Tuweke 0, toa 5 juu ya 2. Itakuwa ni nini? Jibu ni rahisi, iko hapo. Jibu ni hasi 5 juu ya 2. Kwa hivyo x ikiwa 0, y inakuwa hasi 5 juu ya 2. Au tunaweza sema hasi 2.5. Haya, hapa 3 juu ya 4, tuweke 2 sasa. Toa 5 juu ya 2. Itakuwa ni nini? Hapo utabaki na 3 juu ya 2, toa 5 juu ya 2. Kwa hivyo 3 juu ya 2, toa 5 juu ya 2 ni nini? Ni hasi 2 juu ya 2.
Hasi mbili juu ya mbili ni nini? Ni hasi moja. Ni iko na usawa na hasi moja. Kwa sababu nikigawa na mbili ndabaki na moja, gawa na mbili moja. Iwe ni hasi moja juu ya moja. Kwa hivyo itakuwa ni hasi tu moja. Hakuna wakati utaandika i kama jibu au i kama jibu. Watu ni moja. Hasi moja, moja. Tufanye ingine, tatu. Mbili x toa tano y ni iko na usawa na 12. Nitasongesha hii upande huu, nipeleke upande huu. Hii ni chanya. Nikipeleka upande huu itakuwa ni hasi. Kwa hivyo 2x toa 12. Na hii ni hasi. Nikipeleka upande huu itakuwa ni chanya. Zaidi hapo nafanya nini? Ndazidisha na moja juu ya tano upande, alafu ndazidisha hii yote na moja juu ya tano. Kwa nini? Kwa sababu ninataka kutoa hii tano hapa. Lakini sizi zidisha na tano au kugawa na tano kwa moja hizi. Lazima nigawa na hii yote ili ibaki sawa. Kwa hivyo hapa kuna y ni tuandike hii tena. Hii y tumepeleka hapa. Wacha tusonge pole pole. Hapa ni 2 juu ya 5 x. Toa 12 juu ya 5. Ndiyo. Hapa hii kuna usawa na y. Au y ni 2 juu ya 5 x. Toa 12 juu ya 5. Hapa sasa nitachora jedwali. X alafu y. Hapa nitafanya maisha yangu iwe rahisi. Sitatumia nambari kubwa, sitatumia tano na kadhalika. Nitatumia ile nambari ambayo itabakisha hizi zote zifanane, kwa sababu najua itabadilika iwe itabaki ikiwa, nataka ibaki ikiwa namba same. Kwa hivyo natumia ni natumia hasi moja. 2 juu ya 5 x. Toa 12 juu ya 5. Hii ndo namba tegemezi. Kwa hivyo 2 juu ya 5, tuseme niweke hasi moja hapo. Toa 12 juu ya 5. Itakuwa ni hasi 2 juu ya 5, kwa sababu hizi zidisha hii ni hasi 2 juu ya 5. Toa 12 juu ya 5. Itakuwa ni hasi 14 juu ya 5. Na nitaacha jibu ikiwa hivyo. Sijakosea. 2 juu ya 5, wacha tuweke 0 kwa x. Toa 12 juu ya 5. Itakuwa ni nini? Hasi 12 juu ya 5. Tuseme 2 juu ya 5, tuweke 1. Toa 12 juu ya 5. Sasa 2 juu ya 5, toa 12 juu ya 5. Itakuwa nini? Hasi 10. Hasi 10 gawa 5 ni nini? Hasi 2. Jibu ni hasi 2. Kwa hivyo x ikiwa 1 hapa, y itakuwa hasi 2. Tumepata, tumetumia vigeugeu kupata hii nambari. Asanteni. Leseni imeisha hapa.